Butwhy. Kwani hapa ndo unatulia? Nimekuwa nikikuta pale, nimekutafuta pale na nani ambaye usijui umeenda kwa duka. Wewe nani amekwambia mara wewe Omera, wewe ni mchungaji? Hayuko wapi? Nimeuliza Jared pale eti. Na umenionea Butwhy. Omera, wetu that mimi pia nataka chill and grill na hiyo time bwana. Nimesema tu nimeuliza Jared pale kama uko kweli. Eh, hey, uniambie bwana niende bwana. Niko na stress zangu extra. Kuna vitu mingi zinanisumbua hii Nairobi. Vile utakula, vile utaenda choo, vile utaoga. Sasa kama utaweza kutafuta mtu anayeshinda wewe akilisha kuambia. Kwani wewe utafuta hata kazi ufuate na simu kutafuta mtu kwa simu? Butwhy, mimi nimekuelezea. Lazima ukuje utafute mtu manually. Bwana watu hawaishi hivyo kama wanyama bwana. Extra huwezi ishi na mimi kama mnyama hivyo. Unatafuta nani kama ng'ombe? Kitemeleta hapa ni John amenituma kwako. Okay, ningekuwa najisaidia. John makachieta. Sasa kujisaidia tena. Sisi nimekuambia John amenituma hapa kwako. John amekutuma nini? John. Nimekutana naye pale kwa ile kona kina Jane. Akaniambia eti nikuje nikwambie eti watu wa chama wamesema eti wale watu watatu hujalipa. Eti utume hiyo pesa before ifike kesho at least watakuja wabebe vitu zako. Omera mwezi nifuze. Omera wewe mwenye unatumwa Exodus. Exodus wewe pia unanitreat. Wewe pia unanitreat. Watu wasema na kutreat. Sisi nimekuambia John amenituma. Mbona vitu zangu vimetoka wapi Exodus kwa mdomo? John ameniambia eti usipolipa wale watu wa chama, wale watatu wenye walikuwa faulu umalizie kama hujalipa by kesho watakuja watu wa nini? Sio you are happy, sio happy. Si eti I'm happy, ni vile. Watu wasema nimekuambia nimetoka. Exodus, yani wewe uko na furaha kwa matanga yangu, si ndio? Watu wasema Exodus wewe mwenyewe ulisikia nimewachana na hiyo chama. Hiyo chama hainipendezi na waangalii maslahi yangu. Nimewachana hiyo chama. Wamesema unatumwa unafika unaniambia, si ndio? Sasa Butwhy, wamesema watu watatu walikulipa na wewe hujawalipa. Si uwapatie pesa. Alafu nini na kuuma? Exodus nini na kuuma? Sasa ukikuja wabebe vitu tutakaa aje kwa nyumba Butwhy? Vitu ni zako. Hey! Exodus nani kukuja? Sio tabiba kidemu ya chama. Si wamesema hujalipa. Silipi, silipi. Sasa Butwhy, sasa ulipi wanachama. Silipi. Mungu silipi. Mungu kama imefika time ya kulipa hiyo usinipe pesa. Nisilipe. Silipi Exodus, silipi. Sasa ulipi naona vile wamesema je anaenda kwa chama. Exodus anaenda walipe. Sasa ni walipe Butwhy pia na kwa chama. Nimeshautia. Sisi na shout Butwhy. Sisi ni kitu ya kurizo nimetumwa hapa na kuambia alafu unanipigia kelele juu nimekata kulipa chama. Hizo na chama ni yako. Ah, si chama ni yako. Ni vile nimetumwa nikuje nikwambie usiku ni kwa chama. Sasa mimi naingia chama. Eh, kama hujawahi ingia chama, Jonas huwahi kukutuma kwangu na ujinga. God have mercy. Abro, don't it. Siku moja utafika na information hivi na kichwa chako ndio utaona. Ni vile wanasema mimi. Wewe hujasikia kitu wanasema. Waje waseme wewe sikia kama wewe ni wa kusikia mimi sisikii. Wanasema wewe unapewa pesa ukishika fika time yako utaki kulipa watu. Ushaga ngap. Sasa hivi kwa against me hauni kuzungumza. Kama wewe John anaweza kuishi na wewe hata siku mbili. Si vile wanasema kwa barabara ndio hapa. Nataka kupumzika. Sasa ndio watu relax. Hata wewe John anaenda kwa chama na wakirudi walisema eti haitakuwa vizuri. Hiyo pesa silipi Exodus. Butwhy, hizi vitu zinatuletea aibu bwana. Silipi, I don't pay it, my guy. So watu watafikiria aje kwa plot? Yes, let them think bad. Exodus, usiniambie nishakutolea record moja, enda usikize. Butwhy, mimi aibu kama hizi mimi sitakubali. Sasa nimekaa na wewe, sasa vitu zikichukuliwa tutakaa na kuibisha. Sisi tunaniaibisha Butwhy. Sasa watu wakikuja wachukue vitu hapo tumekata kulipa deni. Nisiwahi kukuona kwangu na uende kwa kina John, uishi nao, mimi niko na aibu. Mimi ni mtu naibisha kazini wangu. Exodus nikutoe ushago. Exodus nimekulisha 6 months. Nani anakulisha? Mimi sijakataa Butwhy. Na watu kama walikuwa na mbona mbona wao watu wamekubali pesa wao utaki front. Mbona wao utaki kuwalipa? Umepataje kareja kuliko? Mimi nimetoka hapa. God have mercy upon you. Watu wapi hawa watu bwana? Baki jana toka hapa tutoni. Mungu lipe hawa watu bwana. Na unaniongelea. Kijinga ya Mungu.